Sharubati. Sharubati ndugu yangu. Parachichi. Wewe ndugu yangu, unajua umenikasirisha sana. Unajua umeleta uhasama ndani ya moyoni mwangu. Ndio maana nimekuja hapa ili tutatue. Tutatue kwa sababu mimi nikosea sana. Mimi. Naam, umenikosea vibaya sana. Ah, kabisa. Kwa heshima yako na heshima yangu sisi kama watu wazima. Ah, vizuri. Tafadhali naomba tupigane. Chai. Ah, tupigane tu. Naam, tupigane. Ah, kabisa. Mm. Una uhakika? Nina uhakika sana. Nataka tupigane kwa heshima yako na heshima yangu. Haya basi, parachichi, bila shaka ombi lako limekubali. Umelikubali? Nimekubali. Asante sana. Unajua nilijua kuwa wewe ni mtu wa nidhamu, wewe ni mtu mwenye mkarimu, utakubali ombi langu. Kabisa. Kwa hivyo, unajua jambo hili ili liweze kufanikiwa, lazima tuweze kufanya liende kwa utaratibu. Utaratibu, hivyo. Naam, naam. Kwa hivyo ndili tuende kwa utaratibu, tutaanza na wewe, ndio utaanza kwa sababu mimi simekuuzi mimi. Naam, mmeniuzi. Basi wewe utaniwekelea kofi, kisha baadaye wewe mimi nikutilie uzito, sivyo? Halafu kisha tumalizie, sivyo? Naam, naam. Unajua vile tutaendelea hapo. Na kweli umeniuzi. Kabisa. Haya, sasa tunaanza, sivyo? Tuanze. Haya. Haya basi. Kwa hivyo wewe ndio utaanza. Ah, ngoja kwanza nikutayarishie. Parachichi. Ni nzuri hilo kofi, eh? Ah, kofi limeingia bana. Mm, kweli kweli. Kofi limenikumbusha kweli nilikosea. Hata sioni na leo. Sawa. Haya basi, songa songa hivi. Utaharisha minyo vizuri. Kwa karibu karibu. Umetaharisha minyo. Umetaharisha karibu. Haya basi, haya basi. Wasikiaje? Sharubati, umefanya nijihalie. Oh my god. Pole sana, samahani, eh? Sharubati. Samahani. Lakini nimeshukuru kwa vita hii. Asante sana. Karibu kabisa. Haya. Asante sana. Kwa hivyo tuonane? Tuonane, asante. Asante. Kofi lako moto bana. Funke. Just tarani.